wakati mwingine unaweza kateguka kidogo usipokuwa na mahesabu mazuri wakati wa wakati wa kutua. Wanacheza vijana wa Misri. Isa anacheza na Lembe, Maulid. Mwenda. Ali Nganzi. Anapokonywa kabumbu. Mafarao wanahaha na wenyewe kutafuta bao. Kumepigwa pasi kisu hiyo. Lakini Serengeti wamecheza uzuri. Dakaza yoma Mahmoud Mohamed. Sead Farah. Ngizo ni kwa ndani kule cheza goalkeeper Ramadan Kabwili Madambi. Ana garagara yuko chini. Amechezewa ndivyo sivyo. Ingizwa na Sead Tara. Unajua ule mpira kati unapigwa, kipa anaruka, tayari kulikuwa na mshambuliaji wa timu ya Misri. Kwa hiyo waligongana, alimgonga unaweza kusema hivyo. Wakati anatua na kuta tayari kwenye eneo alitakiwa kutua yuko mchezaji wa Kimisri, akakumbana naye. Kwa hiyo kwanza unaulinda mpira usikuponyoke, lakini pia unakutana na mtu. Ndio hali iliyomkuta golikipa Kabwili. Yuko chini golikipa Ramadhani Kabwili anapata tiba. Ndio mchezaji pekee ambaye anatakiwa kutibiwa pale pale uwanjani. Akitoka manake ni mabadiliko. Mashabiki hao wanapata burudani kutoka kwa Serengeti Boys ambao wana mabao matatu. Vijana hao nao wamejitokeza. Ndio Serengeti Boys wa baadaye na wao pia, au washangiliaji wa baadaye pia, maana si lazima awe mchezaji, lakini ni vizuri pia kuwaleta vijana uwanjani. Baadaye ndo wanakuwa wanatoa hamasa hivi au wanakuja kuwa wachezaji kabisa. Kasha nyanyuka Ramadan Kabwili, dakika tano za kucheza. Helen Mduma, fourth official, anakuambia mtanange huu unakwenda. Mchezaji wa Azam Faridi Musa Malik, Ivo Philip Mapunda, golikipa huyo, wapo hapa na wenyewe. Unajua wameweka kambi yao, wameweka hapa hapa kwenye uwanja wa Chamazi. Zilipo hostel zao, kwa hiyo wamekuja kuangalia wadogo zao wanafanya nini. Pia Faridi Musa naye katokea huku. Ametokea naye Serengeti Boys pia. Cheza golikipa Mustafa Shobe. Shanza haraka haraka Ibrahim Hassan. Huenda wanatafuta bao la kusawazisha mafarao hao. Alishaondoka, anamimina mkwaju kule kwa ni kona. Kipa anakuambia vijana wenzangu, msiwaachie hawa jamaa. Wanaenda kucheza kona chap chap. Wako nyuma kwa mabao matatu walishaanza. Ni hatari. Kona nyingine. Mafarao wanashambulia. Golikipa Kabwili anawapanga. Tia Wahid anajaza kona. Wanaondosha vijana wa Serengeti. Masiku ashapokonywa. Mahmoud Mohamed. Wanapotezana wenyewe. Mwenda anaondosha. Mafarao wana kasi, wanatafuta bao la kusawazisha. Yawezekana sare inaweza kawa nafuu kuliko kupoteza michezo yote miwili dhidi ya vijana hawa wa Tanzania. Tia Wahid. Ibrahim Hassan. Tia Wahid anajaza. Anababatiza. Israel Mwenda. Utulivu wa kukaa na mpira na kipindi cha pili wa kumiliki mpira, kupasiana wao kwa wao na kucheza pasi fupi fupi. Sasa wamekuwa wanacheza pasi ndefu na Wamisri wameziba ile mianya, wanawahi kuipata wao na kuja kushambulia. Kiswa mkwaju ndani ya babatiza, bado umiliki upo kwa upande wa mafarao hawa. Wanatafuta bao kweli kweli. Mahmoud Mohamed shampunguza mtu, jaza mkwaju ndani kule, cheza kichwa. Tosha vizuri Nixon Kibabage. Bado Sead Tarah. Cheza vizuri Isa Abdi.
wanapambana kweli kweli. Ni foul. Dakika za nyongeza tatu zimeshakatika. Spesali ya mbili. Mechi ya pili hii ya kimataifa ya grafiki. Mchezo wa kwanza ulichezwa uwanja wa taifa mwishoni mwa wiki iliyopita. Serengeti wakashinda mabao mawili kwa moja. Hapa wanaongoza matatu kwa mawili dhidi ya Mafarao. Shabani Zuberi jaza ndani. Ilikuwa ni nafasi. Dakika hizi za majeruhi. Tolba. Isa Abdi nahodha. Alashaya Zuberi. Nixon. Ishatia mkononi mwa Tolba. Misri na wenyewe wanashindwa kuposesi kabumbu vile inavyotakiwa. Ile ladha ya mwanzo wa kipindi cha pili imepotea Mpenja. Tulikuwa tukiona timu zote zikipasiana na kuonesha kabisa hii ni mipango ya kwenda kutafuta goli. Mipango sasa tunaiona ya upande mmoja tu, Misri kwenda kutafuta goli, lakini Serengeti Boys zile pasi zao zile zilizokuwa sababisha jukwaa kuu kwa watu wanasimama kila mara zimepotea, tuzioni. Sijajua kama ni mabadiliko haswa au tayari walishaona kama wana ushindi, kwa hiyo wanacheza tu. Nadhani Shime ana kazi ya kufanya na vijana wake kuhakikisha kwamba wanarudi mchezoni na kucheza mchezo wao walioanza na kipindi cha pili. Watoto wako hapo uwanjani pia. Ni free kick hiyo. Wanashangilia. Yawezekana wanatambua kwamba Tanzania na mabao matatu. Wanaangalia wakubwa zao wanaposhangilia na wenyewe wanaiga ile mitindo. Ni free kick hiyo. Zayad Sarah. Cheza ndani kule, cheza golikipa Ramadan Kabwili. Dakika tano zile za nyongeza zimeshakatika. Tanzania tatu, Misri mbili. Utakuwa ushindi wa pili mfululizo ama itakuwaje? Israel Mchuni huenda kipianga chake kasikika wakati wowote hivi sasa. Mchezo huu wa kirafiki kwa timu zote mbili zikijiandaa na michezo ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 zitakofanyika Madagascar kule. Full time Tanzania tatu, Misri mbili. Wanapata ushindi wa pili mfululizo. Mafarao kutoka kaskazini mwa Afrika wanachapia, wamelowana mechi mbili mfululizo, wanafungwa hapa Tanzania. Huenda watashangaa Tanzania timu ya namna gani, wao wenyewe hawaamini. Huenda hamaki hivi tunafungwaje mara mbili mfululizo. Wamedua kwa sababu wanaangalia kipimo chao wao, vilabu vya timu zao za kule Misri, lakini timu yao ya taifa mafanikio yake, na wengi wametokea kwenye mfumo huu wa timu za vijana. Kwa hiyo walitegemea wakija Tanzania, basi hata kama Tanzania ni wenyeji, angalau wangepata sare au ushindi mwembamba sana wa goli moja kwa bila, lakini hawaamini. Sasa wanaondoka sasa na kapu la magoli matano kwa matatu kwa jumla, kwa maana ya mechi zote mbili, lakini wakiacha pointi zote sita. Kabumbu ni mchezo wa kiungwana. Wachezaji wa timu zote mbili wanasalimiana. Goalkeeper Mustafa Shodir yuko hali thohofu, nyavu zake zimetikiswa mara tatu, wakati mwenzake Ramadan Kabwili zimetikiswa mara mbili. Kwa maana michezo yote miwili Tanzania wamepata mabao matano kama Pascal alivyoeleza, Misri matatu. Na kikubwa ambacho kocha Shimi anatakiwa sasa kukifanyia kazi ni eneo lile la ukabaji pamoja na eneo la mabeki. Na takwimu za mchezo zinavyoonyesha mpaka sasa Wamisri wali kipindi cha pili wameongeza kidogo kumiliki mpira, ambapo kwa kumalizia kwa dakika zote zisizidi sasa wamefikisha asilimia 51 dhidi ya 49 za Tanzania. Hakukuwa na kadi yoyote ya njano wala nyekundu kuonyesha kwamba vijana walikuwa wanataka mpira zaidi kuliko kukimbilia kwenda kugusana miguu. Ukiangalia possession, Misri Mafarao hao walikuwa mbele 51 kwa 49 kwa dakika zote 90. Naam. Kwa maana hiyo hata kama Serengeti imeshinda, Misri wamejitahidi kucheza vizuri tofauti na mechi iliyopita ambayo Serengeti Boys walikuwa mbele kwa takwimu ya umiliki wa dakika 20 za mwisho. Kuanzia dakika ya 70 kuja huku ndio tumeona vijana wa Misri wakionyesha juhudi kubwa sana, lakini zile dakika 25 za mwanzo Serengeti Boys mpira walikuwa wanao wao, wanaucheza wao, pasi nyingi na hata magoli pia walipata. Mwishoni mabadiliko walofanya na mwalimu ndo kidogo yalionyesha kidogo kuziba au kupoteza ile ladha walioanza nayo wao. Wakati wote tutaenda kwa mwenzetu Musa Said ambaye yuko tayari